GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to be together for this big match. I hope you will enjoy today's big day. There are big matches between APR from Rwanda against Rsb Berkane from Morocco. So that's the time. Subscribe, like, and comment to be together. Kama unavyofahamu michuano ya kombe la CAF Confederation Cup maarufu kama kombe la shirikisho barani Afrika linaendelea sasa. Mmoja ya mchezo mzuri zaidi ambao tunaenda kutazama ni kati ya timu ya APR ambao wataenda kukumbana na timu ya RSB Berkane muda si mrefu kutoka sasa hivi. Muhimu kwako ni kusubscribe ili mradi uende kuangalia pila biriani kutoka kule katika nchi ya Rwanda, ambapo timu ya APR watakuwa wanakaribisha timu ya RSB Berkane, timu ambayo anachezea mchezaji machachari sana Clotus Chama, lakini pia vile vile na mchezaji afahamikaye kama Tuisila Kisinda. Mengi ambayo tunakwenda kukujuza ni ndani ya dakika 90 kukuletea highlight na matukio yote ambayo hapa yatakuwa ni sehemu special zaidi kufahamu na kujua, je, ni nani kaibuka mshindi ndani ya dakika 90? Je, ni kwa upande wa APR au ni kwa upande wa RSB Berkane? Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi tuwe pamoja katika kila hatua. Hii ni GenX Online TV. Muda wako huu ni kusubscribe, lakini pia vile vile kubonyeza alama ya kengele ili mradi kufanya wewe upate notification kwa urahisi kabisa. Sina cha ziada ni kukwambia tu subscribe right now. Ebana, ciao.